So what if the projection is from inclined plane? So napenda tu kukuambia kwamba kwenye inclined plane namna ya kusolve maswali ni vile vile. Kinachokuwa tofauti ni G tunazotumia. Sawa? Labda kwanza tu review kwenye inclined plane. Wale ambao waliangalia video yangu kuhusu Newton's laws of motion nilipofundisha vector resolution watakuwa wananielewa vizuri sana. So assume kitu kipo hapa. Gravity ni vector. Sawa, ina act vertically downwards. Lakini kumbuka nilisema kuna normal, si ndio, ambayo it is always perpendicular to the surface. Kama hapa ni theta na hapa itakuwa ni theta. So na kutakuwa na horizontal. Kwa hiyo resolve kuja kwenye vertical na kwenye horizontal. Kwa hiyo ukiresolve nilisema ukiuleta mshale hapo utaona kabisa ukiunyosha ukaja hapa unageukia chini. Sawa? Wewe uache tu hapo, badilisha hichi kichwa kilete kisogeze hapa. Utaona ukija hapa ukiresolve inakuwa unageukia chini. Na nilisema ukicut across tunatumia cos. Sawa? Inakuwa ni G cos theta. Na ukienda away from the angle unakuwa G sin theta. So ndio inavyokuwa. Kwa hiyo ni vile vile. Sasa kingine kinachoongezeka ni kwamba hapa kwenye inclined plane kunakuwa na acceleration kwenye horizontal direction. Sawa? Hii inakuwa ni acceleration ya horizontal, hii inakuwa ni acceleration ya vertical. So depending on direction ya projection can either be positive au negative. So hicho ndo kitu ambacho inabidi uwe makini kuzingatia. Ndio maana hapa nimekuandikia summary kwamba it is as usual. Namna ya kusolve maswali ni vile vile. Lakini this time sawa, tuna acceleration in the y direction ambayo ni g cos beta na direction in x ambayo ni g sin theta. So it can either be positive or minus. Inakuwa huku na inaenda huku. So you can see hii g sin theta ina act kwenda nyuma kushoto while projection inaenda kulia. So automatically tutatumia g kama negative. Sawa? Na hii g cos theta tutaitumia kama negative kwa sababu projection ni juu yenyewe inaenda chini. Yaani simple ndo inakuwa hivyo. Kwa hiyo kuwa na acceleration kwenye horizontal direction inamaanisha nini? Kwa mfano katika zile equation zetu mbili ambazo tulisema tunaandika, zilikuwa zinatoka kutoka kwenye s is equal to u t plus a half a t squared, ndio. Sasa inamaanisha this time tutakuwa na y is equal to, ni kama kawaida, sawa, kama kawaida assume hii ndio inclined plane, hii ndio projection yetu. Inclined plane is inclined kwenye angle beta, alafu projection yetu ni angle theta. Okay, so there are two ways. Kwa hiyo katika njia ya kwanza, kama utaamua kutumia hii angle kama kitu kimoja, kama utaamua kutumia hii angle kama kitu kimoja, projectile yako itabaki kama kawaida. That means reference yako horizontal, wewe reference yako itakuwa kama kawaida, ni hii ya chini hapa ndio itakuwa ya horizontal yako. Then calculation utazifanya kama kawaida. Sawa? Calculations zako zitabaki kama kawaida. Sawa? Kwa hautakuwa unahangaika kutumia hizi g, hata hizi utakuwa hutumii. Sawa? Utakuwa hutumii. Kama utaamua kuisolve kwa kawaida kabisa, kwa njia ambayo ni ya kawaida, utatumia tu principle zile zile za kawaida. Sawa? Lakini kumbuka angle of projection inakuwa ni hii yote, theta plus beta. Kwa kama umepewa theta ni hapo mpaka hapo tu kwenye incline, unatakiwa uchukue angle yote hii. Sawa? Angle yote. Ukitumia hiyo angle yote utafanya projectile zako kama kawaida, hautatumia hizi values. Sasa mwingine anaweza kauliza, sasa kumbe kuna tofauti gani sasa kutumia inclined na kutumia nini? Tofauti ni kwamba kwenye inclined plane mara nyingi utaulizwa imeenda labda imehit inclined plane at this region. Unaambiwa utafute hii distance kutoka hapa mpaka hapa. Kumbuka kwa hiyo njia ambayo nimesema, kama utatafuta horizontal distance yako itakuwa ni hapa mpaka hapa. Vertical distance itakuwa mpaka hapo. So distance hizi ambazo zinakuwa inclined ndio tutatumia inclined plane kuzipata. Sawa? Ndio tutatumia cos
au tani au saini ya hii angle, kwa sababu hapa tutakuwa na triangle hapa. Tutakuwa na triangle. Sawa. Tutakuwa na hii triangle hapa. Kwa hiyo tunaweza tukasema hapa tan beta ni sawa sawa na height y divide by distance x traveled. Sawa. That means equation zetu zitabaki kama kawaida. Y is equal to u sin theta plus minus half gt squared, na similarly kwa x itabaki ni u cos theta times time. Zitabaki kama zilivyokuwa. Lakini approach nyingine, kumbuka tu kwamba hii inclined plane then itakusaidia kutafuta distance ambazo zitakuwa inclined. Mara nyingi wanapenda kuuliza find distance ya kutoka hapo mpaka hapo. Sawa? Pale tu ambapo utakuwa unatafuta distance ya inclined hapa ndio utatumia inclined plane. Sawa, na angle yake na hii triangle hapa itakusaidia tumia cos au tan au sin ya kutafuta hiyo angle. Lakini approach nyingine ni ya kutumia sasa inclined kama inclined. Sawa? Hii approach ni kwamba una assume hii inclined line iwe horizontal yako. Sawa? Kwa hata kichwa chetu tunakigeuza in such a way, tunakuwa tunaangalia inclined plane in this way. Sawa? Tunakuwa tunaangalia inclined plane in this way, kwamba hii ndio horizontal yetu. Sawa? Na hii ndio vertical yetu. Kwa y inakuwa kwenda hivi na x inakuwa kwenda hivi. Sawa? It means tunatumia inclined plane kama horizontal yetu. Sawa? Hiyo ni approach ya pili. Tunatumia inclined plane kama horizontal yetu. Sio hii ya chini ambayo tumezoea kwamba horizontal na vertical. Sisi tunatumia sasa horizontal na vertical namna hiyo. Sawa? Inakuwa inclined namna hii. Kwa hiyo ndio horizontal yetu, hii ndio vertical yetu. Hii ndio horizontal, hii ndio horizontal, hii ndio vertical. Inakuwa inclined namna hiyo. Sawa? Kwa tukitumia hii second approach. Sawa? Tukitumia hii second approach, then tutakachofanya ni kwa kutumia hizi values za g. Sawa? Values za g ndio zitakuja kutumika kwenye hiyo approach. Kwamba tukitaka kutafuta expression yetu ya y, tutasema ni v0 kama kawaida, v0 sin theta times time. Sasa hapo unaangalia g ni positive au negative. So for such projection unaona inakuwa projected juu, lakini g itakuwa ina act in the opposite direction. Kama unakumbuka nimeshaongelea hilo, kwamba inakuwa negative g. Sasa baada ya kuwa g inakuwa hii g ya kwenye y ambayo ni g cos beta. Kwa g cos beta. Sawa? Times t squared divided by 2. Similarly kwa x, this time kunakuwa na acceleration. Sawa? Ambayo ndio hii hapa, acceleration in the horizontal direction. Kwa hiyo inaanza na yenyewe v0 cos theta times time plus or minus, tunaangalia depending na projection. Mara nyingi kama iko projected juu, kwa sababu the component hii it is always acting downwards towards the lower side ya inclined plane. Kwa projection mara nyingi kama inaenda juu, both acceleration due to gravity ya y na x zinakuwa negative, lakini kama inaenda chini kinachokuwa negative ni acceleration due to y peke yake. Kwa hiyo for this case inakuwa negative g sin, naona hapa ni g sin beta times t squared divided by 2. Kwa namna ya kusolve concept inabaki vile vile, only that ukumbuke kwamba this time tuna acceleration in the horizontal direction, na pia this time gravity hatutumii tu g peke yake, tunatumia resolved values za g ambayo ni hii g kwenye y na hii ni g kwenye x, positive au negative depending na direction ya projection. Sawa? So tutakuwa tuna mtindo wa namna hii. So hata kwenye na kitu kingine cha kunoti, kitu kingine kama unatumia ile ya mwanzo, approach ya mwanzo, reference yako ikiwa ni horizontal ya kawaida ambayo tumezoea, formula maximum height
formula ya time of flight inabaki kuwa the same. Sawa, inaweza zikawa tu applicable. Lakini ukitumia hii approach ambayo inatuambia hii inclined plane ndio horizontal yetu, that means inabidi tutafute new expression ya horizontal range na new expression ya time of flight na new expression ya maximum height pia. Lakini kwa horizontal range it's somehow complicated. Sawa, the horizontal range, the formula is somehow complicated. Ya muhimu sana ni maximum height na time of flight. Kwa sababu gani? Time of flight kama tulivyo derive kule na huku tuna derive hivyo hivyo. Sawa, kwamba tuli-equate this is equal to 0. Sawa, tuki-equate this is equal to 0 tunapata v naught, kwa sababu ukipeleka that the other side huku inabaki positive, ukipeleka this the other side inakuwa v naught sin theta times time is equal to g cos beta t squared divided by 2. So that time na hii time ina cancel, then time unaobaki nayo ambao ni time of flight inakuwa ni 2 times v naught, okay, sin theta divided by g cos beta. Kwa hiyo inakuwa ndo our new time of flight. Sawa, ukisoma maswali utanielewa ninachomaanisha. Sawa, just remember hii ni angle ya projection. Kwa vile tunafanya reference yetu ambayo ni inclined plane, angle tunayotumia ni angle hii kutoka kwenye inclined plane mpaka kwenye projection hii, angle ya juu hii theta. Sawa, beta ni angle ya inclined plane, kwa tunapata hivyo. So tukichukua hiki kitu time of flight kwenye kutafuta formula ambayo itatupa labda maximum height, so tunatumia time of descent. It means half ya hichi kitu ndio tuna, ingawa sio common. The most important thing ni kujua hii time of flight. Sawa, the most important thing ni kujua hii time of flight. Ukijua hii time of flight then things will be solved. Remember kwamba kuna two approach. You either consider if plane ya chini huku kama horizontal afu vertical ni kama kawaida, maana solutions zetu zitabaki kama kawaida, hazitabadilika. So inclined plane itatumika tu pale ambapo tutafute inclined distances kama hiyo length ya inclined plane. Lakini vile vile nilisema approach ya pili ni kwa kuassume hii inclined plane ndio horizontal yetu. Kwa tunageuza kichwa chetu tunakuwa tunaiangalia namna hii kwamba hii ndio vertical, hii ndio horizontal. Tukitumia hiyo approach then values za g tunazotumia ni hizi. G in y inatakiwa iwe hiyo, g in x inatakiwa iwe hii hapa. Sawa? So plus or minus will depend na direction ya projection. So ukumbuke hicho kitu hapo.